manyumba yangu ilichomeka kama 70 units na watu wale wameshomekewa, wale lesnet wale wamekaa hapo ni zaidi ya watu 200. I appeal to the people of goodwill wakuja wasaidia hawa watu na chakula na nguo na vile mtu aweza kuja awasaidie. Hapa nyumba sote zimechomeka, hakuna kitu tumeokoa, na the property that has been burnt ni it is over 3 million nyumba zenyewe, na watu wenyewe wamechomekwa property zao, TV, house effect imechomeka na wana mali ya kulala. Sasa naomba familia ziko nje, kama kuna mahema na chakula waje wasaidie. Hapa tumepatwa na mkasa wa moto kubwa sana. Kama mimi nimechomekewa everything kutoka license, vitambulisho na nini na nini. Na sio mimi peke yangu. Hapa watu walikuwa kazi wote. Mtu saa kabla aende kwa supervisor yake amwambia chomechomekewa kabla andikiwe ngeti pazi, moto bando inatamba. Sasa sisi tunauliza kama tunaweza pata gari. Oi serikali tusaidie tupate gari kidogo ya moya ya kushima moto ikuwe Timau. Ndio sasa gari ikiwa Meru iwekewe maji, safari ni ndefu, ikiwa nanyuke bando safari ni ndefu. Huku maji ni kidogo, iwezi zimika. Na tena nyumba ni zambao zimechikana. Kwa hivyo moto inatambaa ndani. Na tena huku kuna barindi sana tunaweka na mboksi. Kwa hivyo moto inakuwa mingi ndio ikienda ikishika mboksi, ikitika nguo zenye ziko ndani, moto inakuwa zaidi. Tumechomekewa ni kutoka mtuufa, tulitibi, tulindio. Hata sisi tunapenda maendeleo sana, tunaenda unanunua kandekonda ndio uone serikali venye inaendelea, venye Kenya inaendelea. Sasa hakuna mwenye ameokoa kama mimi nimeokoa hii nimeshika sasa. Jiko na chuma na price. Sasa mimi nikasema nikinunua kitanda kingine nimepata price ya kufunga. Yeah, njuu sasa hakuna usaidizi zingine. Sasa tunaenda kwa amani wetu wenye wanatujua tuombe kulala. Sasa unaomba kutoka nguo ya mtoto, kutoka nguo ya bibi, kutoka nguo yako. Bando tukaripoti kazi kesho njuu wazungu wajui hivyo. Sasa hata ukienda utapewa ngeti basi uambiwe enda ukatafute pesa. Sasa tutapatiwa tutatafuta pesa wapi? Tumeajiriwa ni mwezi wa mwezi watu walikuwa wametoa pesa. Pia hata mwenye hizi nyumba hata yeye ameenda hasara kubwa zaidi. Njuu sasa hakuna mtu anaweza mlaumu.